nitaenda na team kama England as my first option. But niko pia na France, how being the host na wana team fiti. Team kama Spain unachekiwa kuna two top class goalkeepers, kuna Casillas, kuna De Gea. So bado ni hard kujua ni nani ama nani ataanza. Ukicheki team kama Germany wako na Neuer. Amekuwa na seasons poor sana the last three seasons. Akiwa Bayern na amekuwa na season fit. So na expect atakuwa na play role big sana. Yeah, tunaweza borrow vitu mob sana especially sisi kama players na pia management part of it. Tunaweza ona venye vitu zinamanejiwa, the way my clubs zinapiga ma friendlies fit. So at that angle pia sisi kama nchi clubs zetu before tucheze hizi tournaments kubwa kubwa, tunafaa tunapiga friendlies zile za nguvu, tunajigage poa, tunajua tukicheza na hawa hapa ndio mali tutakuwa. Euro this time round hizi matches mbili za kwanza zita play role big sana cause kila team inataka kuprove a point.